Kiongozi wa Azimio Raila Odinga ameweza kufurahi ama kupata ushindi mkubwa zaidi ya sana. Na hii ni kutokana na mambo ambayo Wakenya wameweza kusema kumhusu baada ya kuamua kutenda hivi. Ukitazama ODM goes after Mandago over Uasin Gishu scholarship scandal. Senator Jackson Mandago was freed on Thursday last week on a cash 500,000 cash bail. Hii ni kulingana na story moja kati ambao zimekuwa zikiguza Wakenya kote kutokana na jinsi ambavyo pesa za Finland ziliweza kupotea. Kabla nikujulishe zaidi, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe. The Orange Democratic Party ODM has called on investigation agencies to thoroughly investigate Uasin Gishu Senator Jackson Mandago and other suspects over the Finland and Canada scholarship program scandal. In a statement on Thursday, August 22, ODM noted that the affected families are deserved to see the rule of law upheld and justice served. Na kutokana na hilo ndipo ambapo Wakenya wote wameweza kumongelelea kiongozi wa Azimio Raila Odinga na kumpa sifa tele. Kumbuka kwamba Rais William Ruto alikuwa amezungumza na kusema hivi huku nikiwa nimenukuu, kuna wazazi walitoa pesa na pesa yao haikujulikana iko wapi. Kama kuna mtu alikula hiyo pesa ajipange kulipa mapema ama ataingia mashakani. Hakuna maneno ya kubembelezana kwa pesa ya mtu yenye aliuza ng'ombe ama shamba, lazima arudishiwe pesa yake, mwisho wa nukuu maneno yake Rais William Ruto. Na kutokana na hilo ndipo ambapo Wakenya wameweza kumpongeza Raila Odinga wakimpa sifa, wakimwambia wanampenda na kwamba anafaa kuzidi kupigania haki za Wakenya kama jinsi ambavyo anafanya. Subscribe.